Juzi katika bunge siku ya Jumatatu nilikutana na rafiki yangu ambaye ni mtu ya maandamano. Nikamuuliza rafiki kuja. Ki maandamano kwa nini mnafuatilia? Akaniambia tukikubalia huyu rais afanye atimize ile mambo anafanya in 2 years hata chakula itakuwa free. In 2 years tutafuta ile barabara ya Malaysia, Indonesia, zile nchi ambaye imeendelea. Kwa hivyo hiyo ni njia kukuweka uoga. Usikubali, uko kwa the right track, endelea kudhibitisha na kufanya kazi ile mpango ambayo umefanya. Hiyo ni kwako kwa sababu ile mambo wanafanya saa hizi. Mzee Kenyatta alikaa na uoga. Hakufanya vile ingetakana kwa sababu 1968 sisi tulipatia loan South Korea. South Korea leo iko wapi? 1968 Lee Kuan ya Singapore. Wakati alikuwa nataka kuacha Malaysia, alikuwa anaomba, alikuwa na wasiwasi ya kulipa mishahara. Leo Singapore iko wapi? Si ile nchi kubwa kabisa. Imefanywa na washujaa ambao wamefanya decision. I want to ask you, usirudi nyuma. You have made that decision. You have the support of the Kenyan people. God is watching. Na Mungu ako na wewe. That is for you. Nyinyi pia. Hii ni sema mtunda yenu, si mmefanya investment. Sasa jameni, inawezekana mtu aoe leo, kwanza atafute msichana, aoe leo, azae leo, atembee leo, inawezekana? I want to ask you to be patient with your government, kwa sababu najua ultimately, na hiyo kitu ndio kitu ile inawasumbua, ultimately matunda ile maendeleo itafanywa after some few months, after a year, ni kitu ambayo itawafurahisha wa Kenya. Ya misho, juzi sisi tulipua mbuzi. Mheshimiwa Rais, kuna gari ya biashara ambayo iletoa mbuzi kutoka kwangu. Ilishukishwa hapa kwa barabara. Na tunajua ule mtu alishukua mbuzi yenu. Si jameni, si ninji ya kila mtu afanye biashara vile anataka. Na wacha niambie siri moja. Hapo zamani za kale, si mnajua sisi tuna jirani. Jirani yetu ni nani? Si ni Somalia? Si mnajua ile shida wako nayo? Watu walicheza. Tusicheze, tuko na amani. Tukae kwa amani. Yamisho Mheshimiwa Rais. Wakati maandamano ilianza, ilianza kwa nchi tatu. And this is for you and those who are also in government. Ilianza South Africa, ilianza Tunisia, na ilianza Senegal. Je, Mheshimiwa Rais, kwa nini maandamano imeisha na ili kodonetua siku moja? Iliisha kwa hizo nchi. Kwa nini inaendelea katika Kenya? Kwa nini inaendelea katika Kenya? Hiyo pia ni kitu ambaye lazima sisi tujulishe. Sisi tutakuunga mkono. Ukiona mtu moja ambaye anabeba sufuria kwa kichwa akisema yeye ni mwanachama ya Jubilee. Unajua binadamu wako wengi sana, si ndio? Iko aina tofauti. Mjue hiyo sio yetu. Mjue hiyo sio yetu, atuwakilishi kabisa, ni peke yake. Sisi 34 members of parliament na wale wengine wote, we are behind your government. We know you are standing for the rights of Kenyans. We know what you are doing right now, and we are happy and we feel that in future time the fruits of what you are doing right now is going to benefit the people of Kenya. And I want to ask you, kwa kumalizia, tafadhalini, musikule uongo. Ile kitu inaendeshwa ni uongo. Hiyo uongo haitafanya kazi. Ile uongo inazungushwa inamaanisha ya kuweka nyinyi wasama ili mpoteze fahama, ili wa Kenya wapigane. Hiyo hatutaki. Tunataka tukae kwa amani, tulime, tupate chakula iwe rahisi na nchi yetu ipate maendeleo. Wengine wanataka tuendelee mbele. Asante. Wengari tunataka tuendelee mbele. Asanteni sana. Mungu awasaidie.